Makarikaja wagagia ni jo kinekete kuongere kabuo kadha antere cha kianja eti gani ya West untu botumete kinyadho kwewe kare magukura untu mbunge wa antere un Daktari John Mutunga rikithiti ya kiari ya kire mambura jama andraka antere cha uru mbunge ujo unariteta mukana kire mabisaba ukaria baraba kuma mangugene ya kiugabeta na ambere na mutugo ujo nukava katha mwanawe Antonia ayo munini wa county commissioner antere Faith Murage augete ni bairuta nirete gutigira gukira ukaria ni bugucokera guntu gukwaki uria mwingi kuba gwatia kurua kinya na mitugo ya mbugita. Mubungi otigania West Ndaitari John Mutunga na makirite kuingia kwa mawaga agietho kone kenja ina ntura ili badhiru kirite biashara na kariba kiangai kwa neamba bai na bunduki. Juzi kulikuwa na jamaa moja alikutoa kwa gate na watu watatu, moja ako na panga, mwingine ako na bunduki, sijui mwingine alikuwa na nini. Bibi yake akifungua mlango pia akachukuliwa, wakawekwa kwa gari, hao wengine wakaingia kwa gari, mhalifu akachukua gari akawapeleka kutolea pesa yao. Pesa ile walikuwa nayo yote ikaibiwa, pesa ile ilikuwa kwa simu ikaibiwa, pesa ile wangeweza kuita marafiki yao waweze kuwatumia wakatumwa, wakatolewa hapo wakapelekwa Isiolo, ndio waliacha at least hawakudhuriwa, hawakudhuru hao watu. Hatuwezi kusema the fact that hawakuwadhuru, walifanya vizuri sana, lakini waliibia hao watu na wakaibia watu wengine, marafiki zao na jamii zao. Mambo kama hayo hayatakani yafanyikane Kenya in the 21st century, 2024, hayatakani yafanyikane 61 years after independence. Hatutaki kusikia mambo kama hayo. Tafadhali tujaribu vile tutaweza kutushika hao wahalifu, tuwaingize mahali wanaitekana waingie. Kuringana nwe Ibairete kinya kwa ya na marieto ya agagie baki mabisa bokaria ndumu wankatha yote matalia ya yoketwe. Wakati ulikuwa umeharibika kabisa, kulikuwa kumeharibika kabisa, last time tuliita watu wa Kenjai, tukawambia tukutane pale Kenjai, wakatokezea wote. Tukawambia jamani, si mnajua ni nani mhalifu katika community? Wakasema ndio. Tukawambia kila mtu achukue karatasi, sio karatasi inafanana tofauti, andika jina ya mhalifu kwa vile nji yenu, mweke kwa hii kikapu. Na wakaweka yote, nikachukua nikapatia CID, nikamwambia fanyeni kazi yenu, watu wanajua ni nani mhalifu. Kuna watu wako na bunduki, na mimi najua jambo moja, katika vikosi vya askari polisi kazi yao ni kufuria uhalifu kutoka Januari mpaka Disemba, kutoka saa moja mpaka saa 12, kutoka saa 12 mpaka asubuhi. Hiyo ndio kazi yao, sio kazi nyingine. Kama tuko na utulivu na kama tuko na security ya kutosha, hakuna vile tunaweza kuwa na watu walagai hapa washindwe kujua. Kwa hivyo in my very conviction 100% mnajua ni akina nani wanafanya hiyo. This is your one to Faith Murage awete neo maiba mukirete marieto ya agagia ba nduku wako kuyi kwa badhai kanjara. Na nawahakikishia kwamba mimi na timu yangu si ati tumekaa tu hivi. DCIO ako hapa, OCS Tiganya West ako hapa, Bwana Roba, iko kasi, iko mipango, tunapanga. Mnajua with the new katiba, every Kenyan has rights, ni kweli? Tuko na majina ya watu over 30 wahalifu, mheshimiwa. Hiyo tumesanya completely and immediately we did through community policy. We have their telephone numbers. We know where they are coming from. We know even their aliases, because wengine wako na majina ya kimutana. Na ile ya kuhusinisha ni kwamba it's like a cartel. Wale wako hapa ndio wanatumika Urengo. Pia ndio wako hapa na wanatumika wapi kwingineko. So it is a group of criminals. Wengine are ex-convicts. We know them. So ile imebaki ni kuchunguza, because hatuwezi tuenda kamata mtu tumtoe kwa boma yake kuja wewe. You understand, iko mikakati na iko pia mipangilio. Runa Rombete akari kuatanira mabisa bokari akienda kuthiria wagagia bo akiwa tumeribonda wati mbugita ibukongela nene makarika ya ya hii mambo ya security. It's a partnership, it is a collection, I mean a collective responsibility. Mimi na timu yangu hatuwezi peke yetu. We rely on the community and the leaders. Barete gitara kia dhokia madraka kia nene kia uru.
Naradi CC akikishereti akari na biashara bakenja yo karia. We are equal to the task and I can assure you msiogope kufanya biashara. Tuko na patrols. Kama mumekuwa keen mmeona of late we have police vehicles at Kiajahe and everywhere else. We have beats, we have police assigned. Not just mchana hata usiku. Hata weekends. Kiripotera Wero TV Kumatiania Betawamukiri Wamidika.